Kuna mtu mmoja siku moja aliniuliza, hivi kuna tofauti gani kati ya food processor na blender? Na mimi nikajiuliza, kwani kuna tofauti gani? Nikasema hapana, nahitaji kujua kuhusu na hiki kitu. Nikafunga safari mpaka Nida Danish, nikaenda pale. Baada ya kutembelea website yao www.nidadanish.com, nikaona pale wanazo food processor na blender zipo pia. Nikaenda kabisa mpaka makao makuu ya Nida Danish. Nikaenda kuuliza kuhusiana na food processor na blender ili kuweza kupata elimu kiundani. Baada pale nikapata hii hapa ni food processor ya Kenwood. Niko nayo sasa kwa ajili ya kukupa habari. Kabla sijakupa habari, nitakwambia tofauti kati ya food processor na blender. Hii ni food processor ya Kenwood ambayo modeli yake ni FDP 301WH, moja kati ya food processor ambayo ni nzuri sana, ikiwa na watts 800 ndani yake, na hii bowl yake ina ukubwa wa lita 2.1. Ni moja kati ya food processor ambayo ni nzuri sana na ina function tatu hapa. Kuna pause kama vile kwenye blender tushazoea ukitaka kusaga, lakini hutaki kusaga automatic moja kwa moja, unakuwa unatumia manual, unapeleka pop ukiachia imezima, alafu kuna moja, alafu kuna mbili speed. Sasa kitu kikubwa ambacho kipo kati ya blender na food processor tofauti yake, kwa sababu hii food processor yenyewe inakuja na jagi lake kwa ajili ya kublend, hilo hapo. Sasa tofauti ni kwamba ukiwa una blend product yoyote ile ama kitu chochote kile ambacho una kibrandi, kinatoka katika mfumo wa design moja tu, vinatoka vikiwa vimesagika kabisa, yani vinatoka kio katika mfumo wa ujiuji kabisa. Sasa hiyo ndo blender, haijalishi una brand kitu gani. Just imagine unataka kutoa kitu ambacho unakisaga ama unakikata kitoke katika mfumo wa slice ama itoke katika mfumo wa chops ama iwe ni shred ama iwe ni whisky, unatumia nini? Ndio maana kuna food processor. Food processor inakuja na tools zake ndani tofauti. Kwa mfano hii hapa ni grinding disk ambayo ukitaka kutoa katika mfumo wa slice, unataka kutoa katika mfumo wa shred, utatumia hii hapa. Alafu kuna tool yake nyingine hii hapa ambayo inatengeneza katika mfumo wa whisky. Kwa hiyo pale ambapo utakuwa unasaga iko kitu ambacho nakisaga, unatoka katika particles ambazo katika mfumo wa whisky. Alafu kuna tool nyingine ambayo hii ina blades kabisa, ina visu ambayo yenyewe inatengeneza mfumo wa chop. Kwa hiyo vile vitu ambavyo unavitengeneza vinakuwa vinatengenezwa katika mfumo wa chop. Vinatoka vikiwa vimechop. Hiki ni kitu ambacho unatoka kufahamu kuhusiana na food processor. Ni food processor ambayo ni nzuri sana, price yake ni affordable. Ukihitaji unaweza kutembelea website ya Nida Danish sasa hivi ambayo ni www.nidadanish.com. Muda wote ule nenda pale utakuta price, na uzuri ni kwamba utaletewa popote pale ulipo, haijalishi kama uko ndani ama nje ya mkoa wa Dar es Salaam.